Leta kumbula. I'm not going to be able to do it. Kama kuna tulio ya kusea, tuombe msamaha pale bila mganga, tuchukue hela, tuchomoke zetu. Ile mganga atashenga, wewe umefaa kiupi na mwingine ni mganga atashenga mapi. Hizi za lawi. Asante. Kuvaa hivi, hatujataka. Imetokea tu. Na hiyo yote kwa sababu yako. Huyu hapo. Sababu yangu tumesema tuache maimba, aiti tuache maimba, tuache masununi. Usishangae, tukafika kwetu, tunapewa hela, afu upewe hela. Asante. Kuwa mpole. Ndiyo, nimekuwa mpole. Okay, okay. Naomba hapa tumekaribia kufika. Naomba unisikize kwanza makini sana. Hapa sasa hizi hakuna tunachojadili. Tunaweza tukakaa hapa tunajadili. Akatokea tena jinia. Mnajua? Tukizaweka tu vikao wanatokea. Tukifanya hivi wanatokea. Cha msingi hapa kwa sababu tunakoona msitu wenyewe unakaribia kuisha, ina maana tunakaribia kufanyaje? Kufika. Kocha. RF. Ana sisi kwitwe na sisi. Sijui hapa kichwa ndo kiko. Hebu fikirie. Unaona? Ni wazo. Hawa teki mawazo huyo mjema. Bwana, sikiliza. Nita ondoka pekia. Ondoka, ondoka. Uludi, uludi hapa. Nenda nyumbani, nenda. Hapa hemu sikilini kwa taa. Mimi nadhani hapa natembea na matahira. Tukifika pale, tukachukua pesa, tukitoka hapa, tukiachana, tukifika salama nyumbani, kila mtu na mishe zake. Kwe. Kwa tili apote. Urafiki sasa, hakuna. Sabi ufiki wakati heshima iwepo bwana. Arefu mwanya huko. Bana, hebu twende. Ongeza njia twende. Hawajachukua mwani. Sasa nifuate mimi. Twende bana, twende. Fuate wewe usiku. Sihitaji kelele. Ambaye atake arudi zake. Asante ndugu. Twende bana. Zanya, niwape na songi wakati tunatembea. Wewe ya mwinga, budi budi budi. Wewe ya mwinga, budi budi budi. Ninataka. Washa moto tote, washa moto. Washa moto tote. Acha kuonesha unyonge bwana. Kweli. Sasa ninajiuliza kuse. Hivi mfano maimuna kaja hapa maimuna zipu akatutoa mama. Ghafla akatupeleka mjini. Hivi mtatoka kweli na hivyo vyupi? Sizani. Mpazo lako wewe, una masikilio, una mawazo finyu, ndio shida yako. Ujai wadha la maana tamoja. Hivi wewe, akili zako zina sensi kwenye akili, zina akili ama zina akili? Nimewaza tu maimuna jinsi alivyo nichukue mimi nikajikuta niko polini. Ndio mfano. Kwa sababu ya kumbavu wako. Ndio mfano. Saka kuchukua mimi. Na kwa ujinga ujinga huo, atakuchukua tena kupeleka sehemu nyingine. Na wewe akupeleke mjini. Nomba huyu achana naye. Huyu akili hazina akili. Hasa wewe udondoke Mbeya. Wewe hutoki mzima. Nyanda za juu kusini udondoke. Hutoki mzima. Huyu ajikuta yuko Zanzibar kwa wazee wa show. Huyu ajikuta yuko Mbeya tena Soweto au Mwakarele. Ajikita miti wewe. Watu utakuta jiwe. Tofali wewe. Acha yeye bwana. Wewe mimi ndondoke katikati ya mtu wetu wapi? Haiwezekani.
Huyu ajikute yuko Zanzibar. Kwa wazee wa shop. Au Tanga. Au Pemba. Tumechoka wa jameni. Sasa umesikia? Ndiye ni sawa. Yaani sema ni sinovo kaidia kumeshafika. Kelele za nini? Haina maana kelele. Na mimi nahisi hapa saizi hata udi unanukia nukia. Hii dalili. Dalili hizo. Barabara huko. Alama tuto elekeza, taipi nishaziona tayari. Sawa. Kwa tutulieni, kwa amani, tufike pale taratibu tuwe wa pole. Asante. Tumsikiliza na semeje. Tuchukue hela. Tuchomoke zetu. Alafu tumepangana. 5,000,000 ya kwako, 10,000 ya kwako. Alafu huyu tunampa 7,000,000. Huku, idara. Kwa hiyo hapa tuondoke zetu. Ama hakuna kitu. Tutulie jamani. Kishafika sehemu maeneo ya kwa mtu itakuwa utulivu. Mnifuate mimi kwa. Fuata nyuki yule asali. Fuata nyuki yule asali. Watu wembea nyanda za juu. Tumeshafika kelele za nini? Nimeacha. Watu wache tuwashe tuwashe. Mganga, mimi nimekuja. Mimi na shida mganga. Shida gani? Nimeibiwa vitu vyote vya ndani mganga. Vitu vya ndani. Vitu vya ndani. Vyote. Hapo vitu vya ndani hauna. Hata kimoja sina mganga. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Na hivyo vinini? Hivi si vitu vya ndani. Sio vitu hivi mganga. Nyosha maelekezo. Ya nyumbani ndani kwangu. Nyosha maelekezo. Nyosha maelekezo wewe. Nyumbani mganga. Nyosha maelekezo. Vitu vya ndani kwangu nyumbani. Hey. Sio hivi mganga. Hey. Sio hivi. Sio hivi. Unaibiwa nini na nini? Ongea. Mganga. Hey. Wamenibia jembe. Hey. Wamenibia basikeli. Hey. Wamenibia madishi. Hey. Yaani kiujumla mpaka kitanda hadi godoro mganga. Nataka tuwafanyaje? Mimi nilikuwa naomba virudishwe vitu vyangu mganga. Virudishe vitu vyako. Na kuomba mganga. Haya. Kaa. Kap. Cha! Ha! Tasa nakwambia kitu. Kazi ndogo sana. Sawa mganga. Kazi ndogo sana. Weka senti yote. Weka senti yote hapa. Senti mganga. Senti yote weka. Weka senti yote hapa. Sawa mganga. Hii dawa. Ndiyo. Unaenda. Kuogea njia panda usiku sita. Alafu, ongea maneno. Ambayo unaona wewe, unaweza. Kuwarudisha wale. Walio kuibia hii ni dawa. Unapokuwa unaongelea maneno. Hii ni makombola, unaenda moja kwa moja. Ukaoge na maji. Hii nyingine, ukaishome. Ukiongea maneno yako ambayo unaweza kuongea wewe. Itaweza kutimia kama ilivyo na kishafika kishakamatika. Mlete hapa. Sawa. Unaweza kutambalia tumbo kaenda. Tambalia tumbo. Tambalia tumbo wewe. Pasta usagio kaniona. Usigio ke. Kumbola.
kombola. Noname. Wapatie kombola. Wapatie kombola. Wapatie kombola. Na waona wako watatu. Wapatie kombola.